mambo yanakuwa sawa. Kumbuka katika mashindano haya ya DSP ya leo, kuna baadhi ya wanariadha wetu hapa ambao wana muda ambao na sawa. Kwa hivyo ninapoangalia kwa muda wa this season, wale wako hapa siku ya leo, mambo hapa ni ngumu kulikweli. Kumbuka wenzako hapa, naona status setting a very good pace here. For the last 2 years.